If by any chance, listen, kile ambacho huwa kinakurudisha chini is a yoke. And a yoke, I mean, it is something that is in your family line. It is like, maybe it is a curse. Maybe it is a negative word. Seme ya kwamba, you are. Kiri ambacho kimekushika hivi. It is a generational curse. Ya kwamba watu wakwenu huwa hawafanikiwi. Then, the anointing will break that yoke. Praise the name of the Lord. Na hiyo diyo huwa tunasema ya kwamba, it is broken. So that you can be released, uingie into your prosperity, into your wealth. Praise the name of the Lord. Because there are people who will tell you, I don't know what normally happens. I'm a very hardworking person. Kama hiyo nimewafundisha. Mimi hata huwa siaibiki hata kuvaa gambut ama nini. But, hakuna kitu huwa ninafanya kinafauru. Then, that is a yoke. Kidu tahota kakwere the nikiwega in your life. It is an evil. It is a yoke. It needs to be broken. If you want to know that you are suffering from an evil, if you want to know that there is a yoke, imekushika hivi ya poverty, inakuvuta hivi nyuma, inaharibu maisha yako, umefanya kazi zaidi ya miaka 30, miaka 20, na hata baisikiri hauna. Hata motobike hauna. Yani unataka uniambie shuari, mtu ameajiriwa kwa Ministry of Land, na hata kuota ya eka walita yotari. You are under a yoke. Kwa umeajiriwa kwa surveyor of Kenya, na hujawai iyo kitu huwa ina ume, you know it eh, iyo kimukuki hivi inaduga kwa shini hivi alafu inaangaliwa dole wethi minaga haku kwa mjala ambao umepewa 50 years. Na umekua every time, every day, except on Saturday and Sunday. Unamkia hiyo kazi. Unaenda. Natai. You are under a yoke. Yusipo kusaidia leo, utasaidikaji. Na wengi utangalia ya kwamba, wazazi wetu walikuwa hivyo, na sisi tumefuata hivyo. Wazazi wetu walikuwa hivyo, na sisi pia tumefuata hivyo. Mafuta huwa inatusaidia. Ukianza kupaa kukuja juu haurudigi shini. Ukianza kukuja juu hivi na wewe unaogopanga Mungu, you are a God fearing person. Uanza kuinuka hivi, you don't go down again. You just come. You go from one glory to another, from one glory to another, from one glory to another, from one glory to another. Ukipakwa mafuta ndio huwa ina avoid mara uko juu, mara uko chini. Mara uko juu, mara uko chini. Kama hili ambao unasikianga mabiashara wakisema ya kwamba, this is a peak season and this is off season. Hii ni peak, hii ni off. Waho, nuka kutikura wakidu takiu. Gaya kutuwaraga, onanua kutuwaraga kutuwara waguo. Ati mara moja hivi, lakini kutoka mahali yuko. Unahesabu. Unakuja juu. Haurudi shini. Ni mafuta huwa inasaidia kufanya hivyo.